wabunge wetu wote wa region hii tumekuwa kule Narok wiki iliyopita. Wote wakasema from now on we shall walk as one. We shall speak as one. We shall act as one and our direction is one. Ili tuhakikishe ya kwamba nobody, and I mean nobody among us goes astray. Tutembee pamoja, tujenge inji yetu, ili kila wakati mipango ya inji kifanyika, lazima mtu wa region hii pia awe anahusishwa, anahusika, anapata ile inatakikana. Changamoto yetu ni kwamba shule kama hii imejengewa nyinyi. Mkuje msome, muwe na nidhamu, msome kwa bidii ili hizi nafasi zinapatikana huko nje, muende mulete pesa ya kusaidia nchi yetu.